Wah, nipoke SMS yani si matajiri wa kufuliwa. Udada sikuwa takena nini kena ni mdumie. Yeni ukisha kuwa na pesa, tukeni ukisha kuwa na mane. Wee Fulifuja kibawe, sulajua. Yes, tajiri. Yes, yes, boss. Mini boss, mina hela. Pesa. Cheki umugine kato SMS za hivi. Iti naomba ila nkanoi keki ya last iso nikampa ya uli kwae, iso stajili mina pesa bro, mina nitu kwenye pesa keki tu keki mejia misi juwe, anda kaki kashingapi kwa keki la kibiri, keki la kitano ana kikuwa wewe nipigie mtu usikie, kuna rafiki yangu anaitwa Kimui, wewe nipigie usikie. Nipigie, akwambie kwa mimi nina hela nyingi, mimi nina hela chafu, mimi na pesa chafu. Tajiri. Huyu hapa. Tajiri. Salio tu tajiri. Amna, unajua tajiri. Sio kwenye pesa zipi. Mwaki salio, nye mnaika mafuta, mnaapata. Wee. Boss. Yes, boss. Kuna choku, mbele. Kwa nyuma. Tajiri.